ya kwamba sisi nataka kumwambia wa Kenya utakilie tu kazi hapa Kenya. Wewe lete kazi hapa Kenya. Watoto wetu hatutaki waende wafanye kazi ile hatuini kazi gani. Kama wewe rais tueleze ni kazi gani aina gani umepata. Na tujue ni kazi gani kwanza. Kwa sababu Saudi Arabia kazi watu wanaenda kufanya ni ya ubeti, hakunaga kazi ingine huko. Sasa hatutaki watoto wetu wamesoma. Wamesoma vizuri sana wapewe kazi hapa Kenya. Na hiyo ndio kazi tulipigia kura. Wizi wa pesa, mlisikia vile huyu mama wa baba mkubwa control of budget vile amesema. Mtu unakula mshahara 1,050. Kumbe wali budget wewe unakula mshahara 1,300. Na wewe mchuu. Na hiyo yote ni wizi. Ndio unaona watu wa Kenya tunahangaika. Tukiacha tu corruption hivi utaona hii nchi kila mtu akifurahi. Kwa hivyo sisi hatupingi tu eti tunapinga. Tunataka vitu zifanyike ndio nyinyi mpate faida. Yeah. Sababu maisha yamekuwa magumu. Kila kitu imepanda. Mafuta hata juzi mmesikia watu wakipigia rais kelele Mombasa. Kianza kuongea anamwambia wewe teremsha mafuta wewe, teremsha mafuta wewe, teremsha. Watu wamechoka. Na hatutaki story sasa, tunataka kazi. Kwa sababu mambo ya kura iliisha mpaka 2027. Tunataka watu sasa kufanye kazi. Tufutumikie wananchi vilivyo. Karibu wewe Bwana Justo.